wapenzi, mambo vipi? Karibuni sana sana, it is Halo Style. Karibu tuangalie design pendwa na nzuri sana za mishono classic, mishono ya kisasa, mishono inayokwenda na wakati. Kila siku hapa utapata kujionea design nzuri na za kisasa. Tafadhali like video hii ili tuweze kujua video gani zaidi mnapendelea, mpenzi mtazamaji, mashabiki, tuweze kuweka kwa wingi design nzuri na pendwa kabisa za mishono classic, mishono ya kisasa inayokwenda na wakati. Tafadhali like, comment hapo chini, share na wengine waweze kuona. Vile vile mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe katika channel yetu hii pendwa na nzuri kwa ajili ya mishono, mishono classic, mishono ya kisasa kabisa inayokwenda na wakati. Na kwa baadhi ya video zingine, tafadhali kusubscribe ndo mpango mzima. Na ukisearch hapo it is Halo Style, utaletewa list ya video mbalimbali tulizoshare toka hapo mwanzo. Video ni nyingi za mishono mizuri ya kaftan, guberi, bwanga, mishono mizuri ya vitenge, magauni ya solo, magauni ya tight na kuvutia zaidi. Natumai umeenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi, kwa baadhi ya video nyingine, kusubscribe ndo mpango mzima. Hakikisha tuna subscribe na kubonyeza hiyo kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapoweka video mpya na nzuri. Facebook group utatupata kama mishono mipya vitambaa, TikTok at @yahooitishalo4. Tafadhali tu follow huko, utaweza kujionea clip mbalimbali za mishono tunayopost kila siku, design mpya na za kisasa kabisa zinazokwenda na wakati, mishono inayobamba kila siku. Asante kwa kuwa nami, karibu tena. Nashukuru kwa kufikia tamati, comment yako ni muhimu sana.